Yahoo. Nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kumuomba. Na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa, kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa nane, ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza safari. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi, waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature, akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalia wanyama huko, akakoronize huko, akaende